Dola tuarifu kwamba kinyume na uchaguzi wa hapo awali wa FKF ambapo wanakamati kutoka mirengo mbalimbali walikuwa kiteuliwa, kundi la mwenyekiti mpya Nick Mwendwa almaarufu Team Change lilitawala nyadhifa za juu katika uchaguzi wa kandanda uliofanyika hapo jana, huku wanakamati wale wa zamani wakitemwa. Doris Petra, huyu ni dada ambaye amejumuishwa, aliteuliwa naibu wa rais, huku Charles Amimo akichaguliwa kuchukua nafasi ya hapa jijini Nairobi, kiti cha Nairobi. Wengine ambao walioshinda ni Mohamed Mula kutoka eneo la kaskazini mashariki, Timothy Muridhi na David Gikaria. Kinyang'anyiro cha taji la Kenya Cup wiki ya 11 kinatarajiwa kuwasisimua wengi wanaoenzi mchezo wa raga humu nchini. Klabu ya Impala inaongoza katika jedwali ikiwa na alama 41 wakiwa sawa na Kenya Harlequins katika ama ambao wanaoshikilia nafasi ya pili. Imekuwa ni kipindi cha wiki 10 huku timu za raga nchini zinazowania taji la Kenya Cup zikijaribu kuonyesha ustadi wao, hii ikiwa ni kabla ya kufuzu kwa raundi ya mchujo. Upinzani mkali unatarajiwa kuendelea katika michuano tofauti siku ya Jumamosi, hii ikiwa itakuwa ni wiki ya 11. Wiki iliyopita vigogo wa KCB ambao ndio mabingwa watetezi walikuwa na matokeo ya kufana baada ya kulaza Thika 58 bila jibu, na kibarua chao sasa kitakuwa ni dhidi ya Total Nondies majira ya saa 8 mchana katika uwanja wa RFUA. Mibabe wa Kenya Harlequins katika nafasi ya pili kwenye jedwali, huku wakiwa wamezoa alama 41, watajaribu kutamba dhidi ya Pan Africa na Strathmore Leos majira ya saa 10 katika uwanja wa Jamhuri Menengai. Cream Homeboys ambao wanashikilia nafasi ya 4 watakuwa na kibarua dhidi ya Kenya Sharks, kikosi ambacho hakijashinda mechi hata moja. Western Bulls nao watagaragazana dhidi ya Kabras Sugar, Kabras huku wakijaribu kuendeleza ustadi wao baada ya kulaza Nakuru RFC weekend iliyopita. Topfly Nakuru walijikua weekend iliyopita na watakuwa ni wenyeji wa Mean Machine, huku Mwamba RFC wakiwakaribisha Black Blood ya chuo kikuu cha Kenyatta. Viongozi wa sasa Resolution Impala Saracens nao wanatarajiwa kumakinika na kutoa alama nyingi katika mechi yao dhidi ya Thika RFC.